Mheshimiwa Mohammed Ali anawaambia mahasidi wake kwamba waache kumfuatilia fuatilia kwa sababu yeye si shoga. Anajiuliza ni vipi mwanaume anaanza kufuatilia mwanaume mwenzake. Eti mara Mohammed Ali analala kwenye hoteli. Eti anaishi kwenye hoteli. Mimi nilipoanza kutembea hii Mombasa walianza propaganda. Mara nikaambiwa naishi kwa hoteli. Nitoboe nisitoboe. Niseme nisiseme. Nilipoanza kuzunguka Mombasa nzima walianza siasa ya ukabila na siasa za kitoto. Kwanza walisema mimi naishi kwa hoteli. Umesikia mtu akisema mimi naishi kwa hoteli? Na mimi nikauliza mwanaume gani anataka kujua mwanaume mwenzake analala wapi? Na waende waambiwe mimi sio shoga, si ndio? Si namna hiyo? Ya pili. Hiyo ya nyumba ilipowashinda wakatafuta ingine. Wakaenda wakajiunga na makabila. Wakasema huyu Mohammed Ali hajazaliwa hapa, kwa hivyo hafai kupewa chochote. Na mimi nikawaambia kama mnakuja na ukabila, hata sisi tutakuja na kabila moja, kabila ya Wakenya. Kabila ambayo inajumuisha kabila zote. Ukiniambia mimi si mzaliwa wa hapa, kesho utaamka uambie Muluya hivyo. Kesho kuto utaambia Mkikuyu hivyo. Mtondogoo utaambia Mkisii hivyo. Tutaenda hivyo waambie Mjaluo hivyo. Hii Mombasa ni yetu na waambie tutabanana papa hapa. Si namna hiyo? Ya tatu. Juzi nimeona watu wamenitumia video. Iko watu wanasema eti jichopevu amenyamaza kwa sababu amepewa bath. Sasa labda hawa watu waliongea hivyo, labda waliongea kwa kitu hawaelewi. Ninataka kujua alikuwa anaongea kuhusu bath gani. Kuna bath ya bandari na kuna bath ya kuzaa. Kama ni kuzaa, Mungu amejalia niko na hiyo nguvu. Si namna hiyo? Lakini kama wanazungumzia baadhi ya bandari, Mohammed Ali hana hata kibanda cha kuku pale. Hiyo baadhi wanazungumza si yangu, ni ya mfanyi biashara fulani, amekuwa kwa miaka mingi pale na anafanya hiyo biashara. Mimi sina bilioni 20 ya kufanya kazi hapo ndani. Sasa baadhi imewakoroga. Sasa wanatafuta skandali lingine. Maybe tukikaa kidogo watasema Moi International Airport ni ya Mohammed Ali. Si namna hiyo? So tunaongojea season 4 sasa. Maana season 1 analala kwa hoteli. Season 2 hajazaliwa hapa. Season 3 ako na bath. Season 4 ndio tunaongoja sasa. Si namna hiyo? Nawaambiwe wasiwe na wasiwasi. Majukumu ya serikali saa hii ni kushughulikia wananchi. Siasa hatupigi siasa saa hii. Na kama Mohammed Ali anataka kiti chochote hapa Mombasa, sitatangaza kwa chochoro, nitatangaza nikiwaangalia kwa uso. Si namna hiyo? Sitajificha. Nitasimama na nitangaze na niseme kama noma na iwe. Kwa hivyo watulie, wasibabaike. Wasiwe na wasiwasi, hata nikilala juu ya mti bora kazi inafanywa. Hata nikilala juu ya dari kazi inafaa. Si namna hiyo? Wao wanalala kwa nyumba, wamefanya nini? Kuongeza watoto hawajaongeza. Kujenga kwao hawajengi. Si afadhali mimi? Ninaongeza watoto na naongeza kazi. Si iko sawa? Jamani, msindharau chuma cha reli hichi. Harambe. Sasa sisi tufanye kazi. Tuache siasa. Wale ambao wanaona Mohammed Ali ni tishio, waambiwe mwanzo wa ngoma ni lele na sisi hatuna haraka. Simba mwenda pole hajikwai. Si namna hiyo? Kwa hivyo eti kwa sababu ya mambo ya ugavana ya 2027 watu wanaanza kunipaka matope, watulie. Tukianza ngoma tutapanda nao na tuteremke na wao. Si namna hiyo? Kwa sasa kazi yangu muhimu
ni kufuata ile rais wa jamhuri amenituma ya kwamba nizunguke Mombasa County kwa sababu hatuna mbunge mwingine wa UDA. Tuko nao? Hakuna. Ni mimi peke yangu. Simba ni mmoja. Sema Simba guruma. Simba ni mmoja. Tuko na mbunge mmoja peke yake wa serikali. Na watu wa Mvita walipigia William Ruto. Watu wa Likoni walipigia William Ruto. Watu wa Changamwe walipigia William Ruto. Watu wa Kisauni walipigia William Ruto. Na watu wa Nyali walipigia William Ruto kwa mpigo. Kwa hivyo mimi nimeambiwa niende sasa. Nisisahau nyumbani, napanga mambo ya nyumbani haraka haraka, alafu navuka boda kidogo, ninawajulia hali kupitia ile mradi wa serikali. Lakini nikipewa 100 hapa nawacha kama 60, 40 tunagawagawa, si ndio? Si namna hiyo. Kwa hivyo mimi nikionekana Jomvu, nikionekana Kisauni, nikionekana Likoni ama Mvita, mimi sijaenda kuomba chochote, nimetumwa na rais niongee na watu. Na kama nataka kuomba, mimi nina mdomo na nitaomba. Tena nitaomba live mbele ya maasidi wangu niwaambie tuko hapa.